request. Sasa hizi ndio request hawa imeanza. Ndio imeanza sasa. Sasa ama pia unaweza fanya hashtag e-circuit on Facebook, Twitter and Instagram utatupata hapo. My next guest. Nilikuwa na Laikipia kama unakumbuka the campus tour tulipatana huko Laikipia alikuwa among the winners. He goes by the name of Mavoko. Kama ni Mavoko. Teule Voko, siku hizi nabadilisha jina, najiita Teule Voko 254. Unajua mwanangu, unajua na lobby digitali, lazima tunaingia digitali mwanangu, sinajua tena. My friend, hiki Swahili sasa, sijui ni kama sisi tuli toku lipata ngapi kwa swa? Ayo wacha tu. Nulize kitu story. Noma sana. So, how has it been ever since winning that competition? Ilikuwa furaha kwangu, lakini niliangalia nikaona serikali kidogo ya pale tujali, maana haina maana eti uniambie na kipaji lakini hauja nipatia support, maana inahitaji, unajua inahitaji mavumba, maana ukaangalia vitu kama video. Yes, lakini tangu muda imekuwa vizuri, maana nimekuja Nairobi pia kujaribu maisha pia. Yes, na kubahatisha mziki pia. Yep. So uko tayari ku record kwa studio mashinani? Yep, niko tayari sana, ndo yani ndo yale malengo ambayo pia nilikondolewa kuwa nayo tangu kale, tunajua tena. Sawa sawa. Kabla tuingilie the new projects, nataka tuongelee your previous projects because kuna zenye umefanyia kazi ya. Unaweza tuambia your journey in music, ulianza aje? Mziki nilianza long time. Nimeanza mziki long time tangu zile enzi niko school, unajua zile enzi niko school, yani primary ndio mimi naanza mziki. So kipindi kile kuja sekondari, hata mzee hata darasani mimi siandiki notes, mimi muda wote ni mziki, mziki rhyming, unajua tena. So ulikuwa unapata viboko mengi sana? Mimi mwanangu yani mwalimu yani ilikuwa mtundu sana, maana mimi nilipenda mziki, I was devoted to music. So muda wote naandika music, nilipokuja nikakua, so nikaingia Nakuru ndo nikaanza mziki, nikafanya na producer Diko. Yeah, producer mkali sana mbele todiku wako na Stanford Records. Gondo aliproducea kibao changu cha kwanza kinaitwa Mawazo. Then nikaingia studio tena na Magic Senga ambaye ni producer ambaye ametamba sana jiji la Nairobi size. Nikafanya naye nyimbo inaitwa Naomi. Yep, so mziki tumetoka mbali yani. Since 2009 ndo tunaanza mziki profession yani, ndo tunaanza kurekodi mabao yani vibao, tunajua tena. Sawa sawa. Now Nakuru. Kwa nini ulichagua kwenda Nakuru? And are you from there? Are you from Nakuru? Yep. Nakuru niliingia mishemishe. Unajua kama kidume lazima ujitume. So ile wakati nikatoka Nyahururu, sio ndo nyumbani. So kama vipi? Ngoja Nyahururu ndio nyumbani. Yeah, Nyahururu ndio nyumbani, lakini nyumbani mara mbili. Nyumbani mara mbili, Nyahururu pia Mombasa kidogo unapata, maana baba, mama Mkikuyu, baba Mkosti unapata mjiji unapata so. Yep. Saidamu ikachukua huko kosi zaidi. Saidamu ikachukua kikosi. Alafu najua pia niliuzimia mziki na nikaotea sana. So yani lazima tu ungeujua. Yani lazima yani ni kwa kosi ndo mimi hata mziki niliuanzia fresh. Nikapata naweza imba. So kuja Nakuru ndo pia nikaingia kwa studio mara yangu ya kwanza. Na kwa nini ulichagua Nakuru lakini? Kwa sababu watu wengi all around East Africa wanakuwa wanachagua kukuja Nairobi kutafuta producers wa Nairobi. So kutoka Nyahururu ukaenda Nakuru, kwa nini make your decision? Hata wakati sipo Nyahururu, wakati ule nilikuwa Mombasa, ndio natoka Mombasa maisha kwa magumu, nikaona wewe lazima nikuje Nairobi kwanza. Kuja Nairobi ghetto life, unajua ghetto life ilikuwa hadi sana. So nikaona Nairobi pia maisha bei ghali sana na gharama. So kama vipi nikamwone niende zangu Nakuru. So ndio nilienda Nakuru. So siku moja tu kwa nimba kwa street producer akawa anapita, kasikiliza, akaona mimi na zali la mentali. So akaniambia kama vipi dogo fika kwa studio yangu. So ndo nilienda. Akaniambia dogo vipi, una idea gani? So nikatoa hiyo Mawazo, tukarekodi Mawazo. Na baadaye hiyo nyimbo nilipiga one take. Yaani nilipiga mwanzo mwisho bila hata kitabu, yani bila hata kwa kusoma. So unajua ni freestyle tu. So yule producer yani akawa ananifeel sana. So ndo nimewaki naye vibao vingi. So ndo nikatoka sana nikaenda sasa FL Records, ndo nikafanya na Maji Kenga. Sasa your experience from Nyahururu to Nairobi to Nakuru. Unaona kama you gather some experience and inaweza kusaidia as an artist because now you're a budding upcoming musician. Yeah, yani ilinisaidia sana, maana nilikuja kujua mziki yani una competition. Unajua maana kama Mombasa, ukiingia Mombasa unapata kuna wengi wanaimba, kuna wengi wanafoka, unajua wana rap unapata. So nilikuja kujua yani competition ipo, maana kipindi kile nakutana na wasanii wa Mombasa si kama wale wa Nairobi. So inanikeep unazidi kukua pia yani, inanikuza mimi nakuwa. Ukisema wa Mombasa si kama Nairobi unamaanisha nini exactly?
Nasema hata ule mtindo unajua kama Nairobi wanafanya loko wengi wanafanya loko music lakini kule Mombasa kule wanafanya bongo flavor unajua so muziki unatofautiana kidogo tu. Mm. Hapa kapuka. Sasa niki guess vizuri genre yako ni bongo. Yangu ni bongo flavor lakini mimi yangu nataka kuita ice cream flavor unajua yangu tamu sana unajua so lazima hiyo ice cream flavor yani ni tamu sana zaidi ya vanilla hiyo umshasikia sasa there's a new genre in town it's called ice cream flavor. Mm-hmm. Yeah Teule Voko. Teule Voko 254. Sasa kabisa watu wanaweza kupata wapi on social media ndio waweze kuanticipate the ice cream flavor. Yep, so Facebook tupo, Teule Voko, anangalia Teule Voko, yani YouTube pia Teule Voko. Ya lakini najua hilo jina nimejiita juzi ndio kabadilisha kitambo najiita Teule Mavoko lakini mafans ngaja nikafuatilia mafans wakaniambia Teule Mavoko ina contradict maana kuna Mavoko mwingine wa Dar es Salaam. Mm. Wakati naenda show watu nadhani yule Mavoko wa Dar es Salaam. So ndio maana Voko watu mimi nilijiita mwana Teule kitambo. Mm. Lakini wakati nilingia na kudu watu wakaniambia bwana wewe una Voko sana wewe wafaa kuitwa Teule Mavoko unapata so. Lakini mwisho ngaja nikasikiliza mafans wangu wakaniambia bwana wewe Teule Voko ndio inakufaa sana. Unajua Voko sauti au vipi? Mm. Yeah. Safi kabisa. So what one is I expect nini from you? Yo, vibao vipi? Yaani kama kazi nimeziandika. Yaani mimi naambia okay, mtoa kula. Maana kama vibao tumeviandika kwa mpigo yani. Vitu vikali. Unajua ni kuaburudisha na kuelimisha. Si unajua tena. Yaani sitafika mimi naambia nikuje kwa mpigo, mimi nakuja tena. Yaani kwa moto, yani moto yani moto hapasi mimi nakwambia. Tena speed ya risasi, unajua? Mimi nilisoma Kiswahili lakini inanipita tu. Mimi zinanipita. Kabisa. Sawa, asante kwa kukam kwa the East Circuit na tunangojea track yenye uta record kwanza sana kwa studio mashinani na zita kwa dope. Mm-hmm. Safi kabisa. So this is Teule Voko. This is the next flavor. Stand back for the cheese. Yeah. This is how we do it. Look, look. Mchana kutwa misilali kasinzia Nomia na mawazo Mchana kutwa misilali kasinzia Nomia na mawazo Baby naumia Naumia Nomia na mawazo Baby naumia Naumia Nomia na mawazo Weni kange kanto toruba Hamna shida wendo wangu maguba Njotu zame kwenye kisiwa chauba mwenzi unaku zamini kama chitole chagumba Teli na mkapo na pasifa liekumba Kwa tajiriba zote kila chembe za ukasumba Ningelikuwa na uwezo ningekupa magari Hata pia manyumba Ulini ahidi mambo mengi sibadili Benzi langu la dhati tena la washubiri ma Kuna kuombo silikatiri Njotu baka minawe Njange kumiri na daima minawe Baki wawiri Na kutwa misilali kasinzia Nomia na mawazo Na kutwa misilali kasinzia Nomia na mawazo Baby naumia Naumia Nomia na mawazo Baby naumia Naumia Nomia na mawazo Na kumbuka those days sumbani Nilipo kutadari na wona njibuhani Mashani nilizo na rasi zokuwa na kifani Hazapale olipolaza kichwa chako mwangu kifwani
ninaisi ni wazazi wako wasiopenda penzi letu walio kubadili mawazo kichwani japo ni vile sina uwezo ningekunywa pombe ili nipunguze mawazo lakini siwezi nahisi kando nitazidisha mawazo na maumivu ya mapenzi yeah. Oh, oh, oh. Tani kwa mengine nilo miwe Nipende kupende doshara yopendo Haiweze kaniwe daily kunizingua Natumeni kilo changu kwa uimbo Kuse kisambua Kwanya uma ujo nipose kwa ya marathi ya mapenzi Na yokuwa Uli nifanya wako nipagawe Kipindi kimapenzi uliko niroga Nikatamani tuwe sote minawe Uyaponye haya ya kujonda Rudi, rudi, rudi ma Na kuomba rudi uju ni mwagi zotea Wendo zite ya mpupale na po isinja Oh, oh, oh Tuushi kama zamani Oh, mina we Wendi tuwe pamoja maishani Oh, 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 oh. Kwa kwa